Buda, sema form kuivana. Rada kwani mshiba githeri jikoni? Wewe bado hujasawa hiyo plan. Kwani kuna form gani ngine inaweza ivana? Usiki jina langu imeandikwa kwenye anaenda kupanda Mount Kilimanjaro. Wacha jokes, umeandikwa acha hata mimi nikajiandikishe. Wewe tulia, wewe huwezi panda mlima utakufa. Sasa unanidharau na sisi tunaishingi juu kwa mlima. Wao mnaishingi juu kwa mlima. Huko juu hadi nikifungua mlango naona ngajua ndio ile pale chini inaenda kusema. Kwani ndio kamanda umekuwa mosi na simhame. Ama unataka kwanza kuingia vanish mode usiku tu yani upoteange gize ikiingia. Sasa unaanza kuongea matope bro. Sasa umekaa chini ili kwa joki mesoma. Nyanyanya hadi joki mesoma na mwenye kuitoa ndo alikuwa ameshikilia dareo pale kwa meza. Sisi hadi mimi nilikuwa mwisho dareo. Tupia wewe usiku hivyo ni venye umeriti ilikuwa imepangwa na alphabetical order. Kwa grade juu ulikuwa na E. Sasa lazima ungeshauri. Nataka niuspe kwa nini tuko kwa matanga. Unaona kwa nini hadi siwezi kumeza tuende naye Kilimanjaro ni juu ya matabia kaa hizi. Nitetea kwani mimi ni mnyonge hata by the way sitaki kuenda. Na siurinje na mlima tu ushaipanda ni bumps pekee mwa. Lakini nyenyenya tuta nitetendo kule githeri na huko tone nani atakuandika kazi ukimaliza shule.